mimi nataka ngachali mwenyewe. Yeah. At least ananibaya pizza, hamburger hivi, basi sana pizza. Pizza. Yeah. Nikuleta pizza unanipenda. Yeah, nakupenda. Wala ngoja sasa ngoja. Okay, sawa. Yes. Umeleta pizza? Ndio nimeleta pizza sasa. Wow, hebu leta. Yes, inapitia unanipenda sasa. Sasa nikwambie brother. Yes. Napenda ngachali mwenyewe, at least amevalia kasuti hivi, si hivi unakaa msafi, wewe unakaa mchafu mchafu. Mimi na pasuti. Eh. Ngoja. Give me 1 minute. Yes, nimekuja sasa. Yes. Unaweza nipenda sasa. Bado sikiza. Napenda ngachali moria sio hivi. Eh. Simu nyamara. Hapana. Mimi na pasuti. Moria hiyo nipa na jeu. Nakuja sasa hivi. Ale anafika sasa. Jamsema anapenda bei venda, apende moria, ni anafika sasa. Anaweza benda mimi. Kuja hapa. Moria, hapana sikiza kwanza. Atabenda nini? Hapana sikiza, anapenda at least mlevi hivi. Mwenye analewanga sio moria. Sasa ulikuwa unasema unataka waria wewe. Unataka mlevi, unataka mlevi. Unataka kwa mlevi. Unataka pesa. Ngoja sasa hivi nakuja. Nimelewa sasa. Eh, ulikuwa unataka hivi. Tunaona plan na mlevi. Wanakanga tu hivi mimi sitaki mlevi aki. Sasa kwa nini shida gani? Ulikuwa unasema unapenda mlevi. Mara nikakuja kama waria, ni nini unataka? Nataka kitu kama kagari hivi, kandege, kagorofa hivi. Eh, na ndege kwa yake personal. Kwa nini unakuanga hivi? Niko na yote. Twende, twende. Niko na yote. Nimesema twende, niko na yote. Twende. Ninakwambia. Nataka sana, mimi nataka mtu anipeleka binguni aki. Niko na connection huko. Niko na connection. Niko na connection. Niko na connection huko. Niko na connection.